Hapa tuko katika mazoezi ya kufunzwa vile kuweza kuokoa gari kama imekoma, imeanguka. Ona sasa vile Juma mwenzetu hiyo anafinya kazi hiyo. Maana ile gari inakuja sasa, ameizima ile gari, ameweka handbrake, amevuta gearbox, yani na gari inakuja vile anavovuta hivyo sasa. Okay, so you get something this out. Okay. Something now you. But here gives a little bit of sunlight. These are the sunlights. So you put them here. Yep. This is more like a military, yeah? Yeah, also, this you put it here and you make the road. Haya madudu meusi unayaona hao ni yale ya kutia kwenye mchanga kama gari inakoma, unaweka chini ya gari. Mafunzo mazuri haya, maanake hapa tunaweza enda Saudi Arabia, kule ndio pana mambo kama haya. Haya maeneo haya tunaofunzwa hapa sasa. Yeah, go. Gari inakuja peke yake, hakuna mtu ndani, manake gari imekoma. Hey, on the way down. Yeah, it is moving. Gari inasonga hapo, tumeweka four wheel, tumeweka gear, tumeweka handbrake. Kwa kuwa hebu fikiria kama uko ndani ya mto. Uko peke yako. Sasa ndio maana tunatumia haya maujuzi. That's the reason, Kukungeni. That's it. Okay, get it, Kukungeni. Okay, so now, say you got it out.